oxide. Hii inamaanisha kwamba amira imetumika kama kichochezi cha kuivunja hydrogen peroxide na kuzalisha gesi ya oksijeni, na ndio hiyo inayowasha huu mti. Hii ni timu ambayo tunayo hapa. Wako wengi, vijana wameamua kujikita kufunza sayansi kwa vitendo. Lengo ni kwamba tuwajengee ujasiri katika kujimarisha, katika kuyajua masomo haya ya sayansi, ambayo ni moja ya kuwapa nguvu ya uthubutu katika kukabili changamoto mbalimbali katika masomo haya, katika mitihani yao ya kishule na hata kimaisha pia. Hii ni Bada Developing Foundation. Lengo ni kuhakikisha tunawaimarisha vijana kujua masomo ya science kwa vitendo. Tutaendelea kukuletea episode ya 3 ya The World of Science, yani ulimwengu wa science. Episode ya 3.